Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Heshima na shukrani nyingi zikuendelee kuifuatia Chat TV. Sa Chat TV tumekusogezea habari za magazeti leo tarehe 19 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Siku yako pendwa kabisa, siku ya Jumanne. Moja habari kubwa kwenye magazeti ya leo ni habari kuhusiana na mchezo kati ya Tanzania VS Zambia. Mchezo huu unapigwa saa 1 kamili na utakuwa live hapa Chat TV ifikapo saa 1 kamili. Kama jana mbali na kuomba usahau kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini, pia kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele pembeni ya neno subscribe. Tukianza na Majira upande wa michezo, habari za kitaifa unaambia kila la heri Taifa Stars watamba kuanza vizuri kwa Zambia. Manula atema cheche, ni maandalizi ya Taifa Stars kuelekea mchezo wao dhidi ya Zambia. Mkamia Mangungu wawagawa na chama Simba, hawa ni viongozi ambao wanawania nafasi ya wenyekiti ndani ya klabu ya Simba. Habari za burudani kitaifa wanaambia Nandi apata tuzo ya msanii bora wa kike 2020. Jamvi la habari upande michezo, habari za michezo kitaifa unaambiwa Yanga makubwa zaidi yanakuja. Chikwende alitabiria makubwa Simba kimataifa. Unaambiwa Matola bado anakiota kipigo cha Yanga. Habari inamhusu kocha wa Simba Suleimani Matola ambaye mpaka sasa bado anakumbuka kichapo cha Yanga kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Wakati hapa juu habari za burudani kitaifa unaambia Tanasha awatoa odenda wanaume wa Kwale. Wakati Uhuru upande wa michezo, habari za michezo kitaifa unaambia 16 idadi ya timu zinazoshiriki finali za AFCON zinazofanywa nchini Cameroon. Kila la heri Taifa Stars kuelekea mchezo wa leo kati ya Tanzania VS Zambia. Ngorongoro Hilozi yaanza tizi. Habari za michezo kimataifa unaambia Shosha apagawa na mlima Kilimanjaro, ambapo kocha wa Man United pale ameweza kuutolea mfano mlima Kilimanjaro wakati kufundisha kikosi cha Man U. Habari za burudani kitaifa unaambia na bawani ya mpagawisha Nandi. Nipashe upande wa michezo, habari za michezo kitaifa unaambia Stars Zambia mechi ya kibabe chani leo. Fiston anika mkataba Yanga, ajiweka sokoni, asema ana miezi 6 ya kuichezea Yanga ni kama ilivyokuwa kwa Morrison. Lakini habari inamhusu mchezaji mpya wa Yanga pale Fiston, ambaye yeye ana mkataba miezi 6 ndani ya klabu hiyo. Sehemu za juu hapa habari za michezo kimataifa naambia Sosha sababu sare na Liva, kocha Man U ameweza kufunga sababu za kupata sare zidi ya Liva. Wakati habari leo upande michezo, habari za michezo kitaifa unaambia Stars yafukuzia bilioni 2 chani. Chikwende kuikosa ligi mabingwa, hizi ni habari za kusikitisha ndani ya klabu ya Simba. Mwinyi Zahela atakiwa AFC Leopard. Habari za michezo kimataifa unaambia Mwinuka atangaza kikosi cha kikapu Rwanda. Sehemu za juu hapa unaambia Ulega ataka uwazi katika fedha za wadhamini. Wakati Mwananchi upande michezo unaambia CHAN 2021 pale una kocha Taifa Stars kienda kufanya mazoezi pale Cameroon. Stars kazi inaanza siku ya leo. Ukisoma zaidi hapa unaambia tupo tayari kuanza mashindano haya. Wachezaji wapo vizuri na tumewajenga kiushindani zaidi. Haya ni maneno ya kocha Ndailagije, kocha wa Taifa Stars. 15 waitwa kusaka tiketi ya Olimpiki. Wakati gazeti kupendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma, ambayo limebebwa na habari za michezo kimataifa, sehemu za juu kabisa pa unaambia tetesi za mastaa majuu, Pochettino dere fresh wanangoja kauli ya mabosi. Wakati sehemu kubwa kabisa pa unaambia basi tena, Klopp awaambia Liva wasahau bingwa, na vile aonya habarini kuhusiana na klabu ya Liva ambayo kwa sasa baada ya kutoka draw na Man United basi wana hofu au wanahisi uwezekano kushuka kombe ni mdogo, lakini ngoja tuone mpaka mwisho. Ukisoma zaidi anamwambia Neville nadhani nafasi ya Manchester United kushinda taji hili ni finyu. Liverpool na Manchester City wana nafasi kubwa ya kuibuka mabingwa. Wakati gazeti kupendwa kabisa la burudani upande wa michezo sehemu za mbele, habari za michezo
kitaifa wanaambia Fiston abrazaki tulieni, Yanga mabao yanakuja. Dairagije atamba kuituliza Zambia leo ni ndani ya chani pale 2021. Simba yamtoa kafara kahata ili kuhakikisha kwamba mchezaji mpya Chikwena anapata namba pale Simba. JSM afanya kufulu Yanga Sport Club. Habari za michezo kimataifa unaambia Sosha apagawa na mlima Kilimanjaro. Wakati gaza kupendwa kabisa na Mwanaspoti sehemu za mbele. Habari za michezo kitaifa unaambia Simba ya nasa mbadala wa mkude Mali. Ni kwamba kwa sasa Simba Sport Club imepata mchezaji ambaye wenda akawa mbadala wa mchezaji mkude ndani ya kikosi cha Simba Sport Club pale. Wakati hapa chini ambapo unaambia Fiston aibua mapya Yanga, striker aomba kuondoka, kazi amgomea. Unaambia mchezaji Fiston wenda kaondoka Yanga baada ya siku chache ukizingatia kwamba ana mkataba miezi 6 tu ndani ya klabu ya Yanga Sport Club pale. Ukisoma zaidi hapa unaambiwa dirisha dogo. Kwenye dirisha hilo Yanga ilisajili wachezaji wawili wote raia wa Burundi, Saido na Fiston. Sehemu za chini hapa unaambiwa safari ya mwisho ya Sipwa. Wakati sehemu za pembeni hapa unaambiwa chani 2021 pale Cameroon ni Tanzania VS Zambia ni leo Jumanne saa 1 kamili usiku. Ni mechi muhimu kwa Taifa Stars kwenye kundi. Leo mchezo utakuwa live hapa Chat TV ifikapo saa 1 kamili. Endelea kufuatilia channel yako nzuri kabisa ya Chat TV. Na neno kubwa ambalo limebeba habari kuhusiana na hii mechi ni kwamba leo ndio leo. Big match kwa siku ya leo, hizi ni habari za michezo kimataifa, ni Leicester City vs Chelsea ni leo Jumanne saa 5:15 usiku. Wakati IPL kesho Jumatano ni Fulham vs Man United saa 5:15 usiku uwanja wa Fulham pale Craven Cottage. Sport Extra sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Habari za michezo kimataifa unaambia Kani aishusha daraja Sheffield United. Klopp anza kupata hofu River. 4 nafasi ya Liverpool katika Premier. 0 hawajafunga bao katika mechi 3 zilizopita. 34 pointi zao kwenye msimamo wa Premier. Solskjaer awasifu master wake. Martinelli alejea Arsenal. Takwimu za Martinelli mechi 5 assist 1. Wakati Sport Extra sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Unaambiwa Fiston awapoteza chama na Luiz Bongo. Mwenyewe aidi ubingwa Yanga. Chikwende kwa Simba hii mtafurahi. Kocha ataja namna atakavyotisha zaidi. Kocha Msauzi aingia lada za Simba Sport Club. Habarini kuhusiana na usajili wa kocha ndani ya klabu ya Simba. Taifa Stars kuivaa Zambia kibishi. Saido naye ahusishwa. Wakati sehemu za juu hapa unaambia majembe mapya yampa kiburi kaze Yanga. Habarini kuhusiana na usajili wa Yanga ambao unampa kiburi kocha kaze. Yanga Sport Club yafungukia kuachana na Salpong. Kwa leo tunaishia hapo. Ni mtazamo wako makini kabisa Mr. Sport. Asante na tafuta vipindi vingine vya Chat TV.